Safi mambo vipi mtazamaji wangu popote pale unazidi kufuatilia Double Updates. Mimi natumai uko salama. Naitwa Mr. Double J kama kawaida. Hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Video hii nataka tuitazame full kabisa mwanzo mwisho. Asubuhi ya leo baba amefanya surprise kwa kutoka Karen mpaka jijini Nairobi kutumia matatu, kitu ambacho sio ya kawaida, yani watu hawaku expect na vitu kama hivyo, lakini mimi nimepata nafasi nikaitazama mwanzo mwisho, na ndio maana nataka uitazame pia na wewe mwanzo mwisho. Sababu yake kubwa ya kupanda matatu nadhani ilikuwa ni kuwasikiliza makondakta au kusikiliza kondakta pamoja na dereva, kwa sababu I think matatu imekuwa affected sana kwa sababu fuel sasa hivi imepanda. Nadhani baba alikuwa na chukua muda wake angalau kae na wananchi, kwa sababu hapo najua amepata nafasi ya kuzungumza na wananchi, lakini pia vile vile watu ambao wanafanya kwenye matatu angalau tu pate taarifa ni kitu kipi ambacho kinaendelea. Unajua mtu kama Ruto, mtu kama Rigathi Gachagua, wale sema kitu ambacho wanajua ni cha kuambiwa. And naapenda movement au move ambao wamechukua Raila Odinga, panda matatu, sikiliza wanasemaje, distance inakaaje, ugumu ambao wanapitia wananchi wa kawaida, and I think ni direction nzuri sana. Mimi ukiniuliza nitakwambia baba 2027, kama sio baba then sidhani kama kuna mwingine ambaye anaweza akaingia kwenye kiatu chake Raila Odinga. He deserves, by the way. Nataka uitazame video hii hapa mwanzo mwisho. It's very interesting, by the way. Ukimalizia utaniachia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, and kila kitu kitakaa vizuri sana. Bye. Panda, Kumba imepanda, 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 Kumba im
sana. Basi kwa pamoja baba. Baba kwa matatu. Sitalala. Kama nikilala lazima nilale na vyo.
tatu. Baba yonge. Baba sisi tunalipwa 500. Pikipiki sasa hivi tunalipa 100. Inabakia 200. Land tunakula 100, unabakisha 500. Yeye ni 150 Nairobi. Na uko na watoto unataka kusomesha. Baba nani? Mambo ya basari. Baba, maskari ya wataifu kwa hivyo wa juwa matatu. Hivyo ya tatuwafanya, tatuwa tatuwafanya nini. Kwa siku moja, mina tengene zaga pia tano. Garama ya maisha. Garama ni kubwa. Mimi na, transport ni mia tatu. Transport ni mia tatu. Na pikipiki mahali natoka juntapikwa na wakora juu hata hao mwenye kubwa wako wengi. Nalipa sabini. Hiyo ni mia tatu na sabini. Unaona, na nikikula lunch mia ine. Niko na watoto watano nyumbani. Nitafanya nini? Baba, na itunafika mwisho. Baba, tupiga. Baba, mini mwanafunzi na natumia. Ya ina kwa jumla. Na hiyo amejinyonga kabisa. Amejinyonga. Na ujalipa re. Ujalipa re. Lima, maji. Ujalipa watoto wenu. Ujalipa nyekundu blanda. Dondoa moja, dondoa moja. Pita uingie gari pole pole. Kuna baba. Baba, tunaenda siku wodi sita gari na kunywa ngiri mbao. Mavuta yamejaa hivi juu bei. Mavuta yamejaa hivi juu bei imekuwa gumu. Hatupati kitu. Tuko hapa tu bure tu. Tunakuwa wezi. Noma, noma. Umeona kabisa watu hawaamini kama baba amepanda matatu, lakini kitu kimoja tu ambacho nikukumbusha hata kabla tuje sign out ni kwamba bado tunaendelea na mchango wa marehemu Sara. Jana tulifanya challenge ya 20 bob and leo naomba tuzidi na hiyo challenge bado ya 20. Yeyote ambaye bado hajafikisha 20 yake jamani, tunaendelea kucheza jamani. Details ndio hizi hapa kwenye screen. Sara ilikuwa mmoja wetu, ni miongoni mwa watu ambao pia walichangia kwenye kusaidia watu wengine, and kwa sababu familia ili tufikishe ujumbe akasema kwamba okay, tusaidia neni hapa. Sara yupo Kenyatta mochari pale and anataka kusafirishwa nyumbani wiki hii hapa. Yes, Ijumaa atakuwa nazikwa tarehe 15 ambayo itakuwa ni Jumamosi. Kwa hiyo tunashughulikia mambo mawili matatu, safirishaji, gari, sanduku nini, and tulikuja pamoja hapa tukasema acha tusaidianeni jamani. Kwa chochote ambacho unaweza kufanikiwa jamani, weka kwenye hizo details ambazo zipo kwenye screen, ita play part kubwa sana. Lakini pia nishukuru kila mtu ambaye tayari ameshafanya hivyo, and tunaendelea, siwezi kusema vibaya, tunaendelea vizuri jamani, na tukipush zaidi itakuwa vizuri sana, and tutasaidia sehemu kubwa zaidi. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.